Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Omosh jakababa. 1 hour. 1 hour. Mimi nitaanza na hii mada ya Kikuyu. Hii Kenya kuna kabila tatu. Uwezi fanya kitu bila hao. Miaka zote kuna Kikuyu, kuna Mkale na kuna Mjaluo. Hizo zingine ni others. Zote zimebaki ni others. Mukisi ni others. Mukama ni others zaidi. So nimeona sahi Uhuru Muigai Kenyatta. Yes. Aliongea. Wengine wakasema wajui Kiswahili. Uhuru akaongea baka na Kikuyu. Akaenda kwa Inoro. Akaongea. Akasema msupport huyu mzee akuwe president 2022. Wakasema Raila ni mzee. Wakasema wataki Raila Amolo Odinga. Ati Raila Amolo Odinga ni mzee amezeeka, hawezi kuwa president ya hii Kenya. Sahi kimeumana. Ati wanaweka mkutano after mkutano after mkutano after mkutano. Mutaweka na bado Kalonzo Musyoka, unataka baba Raila Amolo Odinga akusupport 2027. Na mimi nilisanga kwako penye umezaliwa, kwako kwake Kalonzo, kwako penye umezaliwa, nyumba zinabomolewa. Umezaliwa kwako, yani kwa mama yako. Na mimi najua wenye wako na dawa hiki ni watu wili peke yake, Wakamba na Wakisii. Hey! Wakamba na siku hizi ya Wakisii iko juu kusina Wakamba. Hata angetuwa na dawa, mapolisi wote wakae raia, akashindwa kuingia kwake. So tutakuamini, uko na nguvu, unatoa nguvu yaje. Sasa tuseme tunaenda maandamano na tukuweke mbele, Kalonzo kuwa mbele. Kama ni mbaya, ni mbaya. Kalonzo uko mbele. Tunaenda State House. Ni maandamano, tunakuwa mbele. Bwana Kalonzo atoka mbio. Atatoka mbio. Kama hii ajana tu peke yake, hii ajana. Ametuonyesha kama kwake ameshindwa kuenda. Abu niambie, Kalonzo Musyoka ameanza campaign. Ambia aende Mount Kenya, ataingia. Ataingia Mount Kenya. Ataingia Kisii. Kama kwako. Kwako, you are being stupid. Kwako. Order member. Kama kwako umeshindwa kuenda. State House, Kalonzo utaingia. Na hii mambo unakuja hapa sijui ati Maina Jenga. President. Wa Kikuyu wa support Maina Jenga. None and void. Hiyo ndio unajua. Hiyo ni ujinga na ujinga kubwa. Bwana, mimi naomba kwa unyenyekevu. Raila Amolo Odinga. Si nimeanza tu kuongea sasa hivi bwana. Dakika moja. Ushaongea bwana. Raila Amolo Odinga. Baba Jacob. Ndio tutoe Ruto in 2027. Tutafute mtu ako strong. Mimi na akili yangu ndogo, hata mnasema Wajakoya anavuta bangi. Wajakoya hakuna akili tamamu. Yaani Wajakoya kwa president ya Kenya sio muoga. Ama Eugene. Lakini sio msalia mdavi na koti kubwa. Wewe hawezi kwa. Sio kanono. Hata sisi siku moja tumekubali kusupport. Tumekubali. Baba akisema tusupport, tutasupport. Lakini tutaangalia, tunakusupport. Wewe pia uko na nguvu. Unaweza kia kila mahali. Ukifanya campaign. Sahi manyumba zinabomolewa. Yaani William Samoei Ruto akitoka Kenya
ba kitu ifanyike. Lazima kitu ifanyike. Nakumbuka wakati wa maandamano, tulikuwa tunaenda maandamano. Baba akipanga maandamano, Ruto anatoka. Ulikuwa unaona vitu tutafanywa. Sasa hii Ruto ameenda kukopa pesa nje. Wa Kenya tunateseka bado. Ndio deni zinaongezeka. Na mimi kitu nimesangaa. Ati Ruto amepiga hesabu akaona pesa anaweza kuchukua deni. Ataenda China. Mimi Omosh atachukua deni ya China. China. Ruto waje kutupima akili. Kitu kama ni batu ongea tu, tuseme tu kweli ni mbaya. For example, hizo majumba zimebomolewa. Hao watu wako na watoto. Tegemeo baka nyumba ya 800 million inabomolewa. 800 billion inabomolewa. Na mimi najua wenye wako na hasara, wenye wakamba hana hasara, hata huko ni kwao. Lakini wenye wamebomolewa nyumba huko sio wakamba. Wakikundi wengi. Jualijua wananunua nyumba bei rahisi, wakaenda huko. Nyumba yenye bomolewa huko sio wakamba. Sio wajaluo, hatuna hasara hata moja. Ni nyumba wa Kikuyu. Na nyinyi mna support William Samuel Ruto. Bomoa na nyumba. Bomoa. Matakataka hao leo hakusikia maneno. Bomoa nyumba Ruto. Sote. So alisema si uchawi. Ni maombi. Na president sahi ni Mungu. Si mnajua president ni Mungu. Bwana ndugu ya Yesu Kristo. Bomoa na nyumba. Bomoa. Paka na misikiti. Unatupima akili. Baka shule ukitaka haja mwanata baka masule zinabomolewa na kuna uwanja mingi hapa Nairobi wana tunaweza enda ama kuja hapa Jakaranda ajenge jaribu Jakaranda hapo uone Ruto ya jaribu wana hata ngada tik pomo umosha kidogo bwana dogo wana msikivu Ambapo alikuwa 7 hours. Kwa 7 hours. Malizia. Watu wetu